Hatimaye mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio moja Raila Odinga amewasili katika uga huu wa Kamukunji eneo la Kibra ili kuja kuzungumzia wafuasi wake kuhusiana na mambo kadhaa, mambo ambayo yameorodheshwa kutokana na taarifa zilizopokea kutoka kwa kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa. Pia wandai sema kwamba Raila atazungumzia kuhusiana na IBC kufanyiwa marekebisho, yani muungano wa Azimio moja usije ukawachwe nje katika hafla hii ambapo Rais William Samoei Ruto anatazamiwa kuunda tume hiyo kwa njia ya upya baada ya Wafula Chebukati kuweza kuondoka. Vilevile Raila Odinga atazungumzia suala la gharama ya maisha kupanda, licha ya kwamba serikali imeweza kupumbazia jicho suala hilo, haitaki kuliangazia na Wakenya wanaendelea kutaabika. Lakini hiyo reception ambayo Raila Odinga ameweza kuipokea katika uga huu wa Kamukunji eneo hili la Kibra imekuwa nzuri sana. Yani as I sema, it was an heroic reception, a euphoric reception, yani ni warm and a warm reception, kwa sababu ni wengi ambao walikuwa wanatarajiwa kufika hapa, licha kwamba NCIC ilikuwa imetoa tahadhari kwa kinara huyo bibi ya kuandaa mikutano mbalimbali, lakini watu wamefanikisha kufika hafla hii. Ni swala ambalo linamtia moyo Raila Odinga katika sekta hii ya maulingo huu wa kisiasa, anapoendelea kupambania haki za